Naam, tukisalia hapo hapo kuhusiana na taarifa za mawaziri, ni kwa waziri mpya wa fedha na mipango ya kiuchumi John Mbadi ameahidi kutekeleza hatua mbalimbali za kupunguza gharama na kulainisha mfumo wa ulipaji mishahara. Kwa mujibu wa waziri Mbadi, mpango huo utahusisha uainishaji sajili ya malipo ya mishahara serikalini na mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa fedha, yani IFMIS, ili kuwaondoa wafanyakazi bandia. Haya yalijiri huku waziri mpya wa mazingira Aden Duale akiahidi kukarabati bustani za umma kwa lengo la kuhifadhi mito na kuhakikisha mazingira ya kijani. Mbadi na Duale walisema hayo walipochukua rasmi ofisi zao katika wizara zao haswa. Good morning. I'm seeing smiling. Katika hotuba yake ya kuaga, waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi anayeondoka Profesa Njuguna Ndungu aliagiza misukumo isiyofaa na sera zisizo dhabiti kuwa miongoni mwa changamoto zilizoathiri uchumi katika kipindi cha miezi 22 iliyopita. Come up with a tax policy that is predictable in terms of revenue, that is predictable in terms of the manufacturing sector and the production sector. Mbadi amesema safari ya siku za usoni itakuwa na changamoto, huku wizara hiyo ikilazimika kukumbatia mbinu bunifu ili kuimarisha ukusanyaji mapato licha ya uhaba wa rasilimali na kutokuwepo kwa sheria ya fedha. There are provisions in that bill which would have helped the country to grow. One area, and you mentioned it, Professor, is the issue of tax expenditure, which is leading to tax leakage within it. A lot of tax expenditure claims, tax refund claims are fictitious, and we know it. We have been around for a while. So now we must look for ways of reducing the tax expenditure. Kwingineko, waziri wa mazingira Aden Duale amesema ipo haja ya kusawazisha ukuaji uchumi na uhifadhi wa mazingira ili kuhakikisha Kenya inasalia kwenye mkondo bora na kudumisha desturi ya uhifadhi wa mazingira. We will continue to strengthen our climate action agenda, promote green growth, and ensure sustainable natural resources management. Our ministry will support effective coordination of climate action by all actors. Mbadi na Duale walisema hayo walipochukua rasmi hatamu katika wizara zao. Trevor Ngendo, Darubini.